Karibu kwenye habari zetu za kutoka mashinani. Jina langu ni Fiona Kenga. Zaidi ya wanafunzi milioni 2 hapa nchini watafungua shule leo kwa mhula wa pili. Wizara ya Elimu imesema kuwa shule zote ziko tayari kuwapokea wanafunzi. Walimu wameulizwa kujumuika katika kuwasihi wanafunzi kuzingatia mikakati iliyowekwa na Wizara ya Afya ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona. Akihutubia taifa, Rais Uhuru Kenyatta aliongeza muda wa kafyu hadi mwezi wa Machi na kusimamisha shughuli zote za ziada mashuleni ili kudhibiti msambaa wa virusi vya corona. Huku hayo ya kijiri, shule ya msingi ya Precious Talent imefunguliwa tena mwaka mmoja baada ya mkasa wa wanafunzi wanane kufariki wakati majengo ya shule hiyo yalipobomoka. Kwingineko, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na mwenzake wa usafiri na miundo msingi James Masharia wamesema kuwa serikali imetumia pesa nyingi katika kuimarisha usafiri ili kuhakikisha kuwa mchakato wa ufunguzi wa shule leo ushwari. Masharia amesema kuwa kutakuwa na gari moshi mbili kutoka Nairobi na Mombasa za kubeba wanafunzi na kuwashukisha katika kaunti ambazo zikatikati ya Nairobi na Mombasa. Ameongeza kuwa eneo la Mlima Kenya kutakuwa na gari moshi kutoka Nairobi hadi Nyanyuki ambalo litabeba idadi ya wanafunzi 1500. Kwa jumla kuna gari moshi 20 ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 1060. Waziri Masharia aliongeza kuwa wameshirikiana na sekta ya usafiri wa umma na kukubaliana kutoongeza nauli. Vile vile alitoa tahadhari kwa madereva kutoendesha magari kwa masafa marefu ili kuzuia ajali za barabara zinazosababishwa na uchovu. Tukiachana na hayo, familia moja kutoka kijiji cha Kapcheneloi, kaunti ya Nandi, inaomba serikali kumwokoa jamaa wao Rebecca Chesang ambaye anapitia mateso makali kutoka kwa mwajiri wake nchini Saudi Arabia. Inasemekana kuwa Rebecca aliunganishwa na wakala kutoka hapa nchini kuelekea nchi ya Saudi Arabia. Kulingana na mamake Rebecca, Roda Jimeli, ni kuwa Rebecca alifanya kazi kwa mwajiri wake wa kwanza kwa miezi 6 na baadaye kuhamia kwa mwajiri wake wa pili ambapo mateso yalizidi. Jemeli ameongeza kuwa kufikia sasa hajaweza kuongea na mwanawe kwani simu yake imekuwa mteja kwa muda. Wakati wa uo, mlinzi wa gereza Constable Kerin Kipkosgei kutoka Mwea County ya Kirinyaga alijiua baada ya kumpiga risasi na kumua mwenzake Koplo Boniface Midhamo Ngaragari. Inasemekana kuwa Constable Kipkosgei alikuwa amemtembelea Sajini Esther Mudhoni Mwangi katika makao yake kabla ya kufumaniwa na alikuwa mumewe Esther Mudhoni ambaye ni Koplo Boniface Midhamo aliyetaka kujua kilichokuwa kikiendelea kati ya wawili hao. Hapo ndipo ugomvi ulianza kati ya Constable Kipkosgei na Koplo Midhamo, ndipo Constable alichukua bunduki yake na kumpiga Koplo Midhamo risasi kwa shingo na kufariki papo hapo kabla ya kujipiga risasi kichwani. Kamanda wa kaunti ndogo ya Mwea alithibitisha kisa hicho na kusema kuwa mili ya wawili hao imepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Karira Mission. Jina langu ni Fiona Kenga.